Tauni ya Nyahururu ikoretwo igikura na gikiro kinene, na uguo irathi na mbere na gutherema, no uguo namba ya andu irathi na mbere na kuongerereka. Indi amwe ya andu makoretwo magiikara guku niguo mahote gukurana ni amehotorete kwirimiria, niguo nao mahote kumatha kuria matahandite. Gatagati-ini ga turianime tutu ni atumia eri hamwe na arume eri aria mauma ngari-ini ino KCQ 913K. Indi uge wao wakinya muthia umuthi hindi iria makugeragia kuiya mutumia uyu uria ni muhuri wa biashara tauni-ini ino ya Nyahururu. Kuringana na mutumia uyu ni ati akumite kuruta mbeca bengi-ini, na hindi iria akuinukaga nirio ekirire nganja ngari iria ikumumite thutha, na hau atacukia ikinya ria kuhura thimu kuri maobitha a borithi aria mekinyirie na ihenya na mahota kumuhonokia moko-ini ma mitu ino iria icokire gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya Nyahururu. Iyo gari KCQ I think 931K ikatufuata. Tulipofika kwa gate, gari haikutufuata direct, ikateremka kidogo, alafu ikareverse ikatufuata ikaingia. Ilipotufuata ikaingia, tukapata jamaa moja anachokora dustbin ya jirani yangu. Tukaulizana, huyu jamaa anakaa mwizi, kwani nani wezi wametufuata? Haya, nikaambia kijana, hatutaingia kwa nyumba, wacha tu reverse gari twende. Tulipo reverse gari ilikuwa imefichwa kwa jirani. Anaitoa tu kwa jirani, anataka kutublock. Nyambura atariirie ati umwe wa andu aya na muona handu, na uguo kwaya gukorwo ni mutugo makoretwo naguo wa kuoheria andu makiuma bengi, kuona riboti-ini cia borithi no kuri na mateta ta maya andu gukorwo magitunyo mbeca ciao. No, I don't know him at all, but I have ever seen him in this town. These people are familiar in this town. They watu wa hii town. Si wa mbali. Watu ni wa hii town tu. Wana trail watu labda kwa bank. Munini wa kamanda wa borithi gicigo-ini giki Moffat Mang'era uria wikirite uhoro uyu mukonde augite giko giki ni kirathuthurio niguo gukurikana wega. Wezi walikuwa ni waine, wanaume wawili na wanawake wawili ambao umri wao ni kati ya miaka 36 na 50, na ndipo kaweza kushikwa wakasindikizwa na ofisa mpaka hapa kituo cha polisi ambaye wanaendelea kuachiwa. Mang'era ninge ugite matigwitikiria miito kunyarira andu, na aria marathugunda maundu ta maya matikwirisha makinya ma kiwatho wona manyitikana. Wezi ama wanyang'anyi ambaye wamezidi kuangaisha mwananchi kona moja kwenda ingine, wanataka kuvuna mali ambaye hawajalima wala kutoa jasho, nataka kuambia kwamba ziku zao zimehesabiwa na hawataenda mbali. Oho ninge munene uyu wa borithi ni oriti muingi gwitikira kuruta ndumiriri oro ciothe hindi iria mekuwa mundu kana gikundi kia andu matari na methugunda mega niguo guteithiriria borithi gukinyaniria ugiteri wao, riri na wekuirwo yana magitanywo gukinywo igoti-ini wona uthuthuria warika. Unapoona unafuatwa na mtu, watu ama gari ukiwa katika maeneo ya bank, ni mzuri maofisa wa usalama waweze kuarifiwa, kwa sababu kila banki iko na maofisa wa usalama. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu thiini wa kaunti ya Laikipia, ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.